katika jina la Yesu Kristo. Wastahili tena kutukuzwa usikiae maombi na unaye jibu hima wala hukuzuilia. Jina lako Baba litukuzwe na kuhimidiwa. Kupitia nguvu katika neno kwa mara nyingine, maisha ya kila mtazamaji yagangwe, yaponywe, yainuliwe, yahifadhiwe na kutendewa kwa ukarimu sawasawa na ushuhuda wa Kristo kwa kazi ya msalaba. Na iachilia baraka yako ya milele katika maisha ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno. Baraka yako yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo na iwe juu yake. Tenda zaidi ya yale ayawazayo na zaidi ya yale ayaombayo kwa wewe. Litukuze jina lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Ninalihimidi na kulitukuza tena jina la Bwana kwa ajili ya fursa hii njema kabisa ya kipindi cha nguvu katika neno, ambacho siku kwa siku, juma kwa juma, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, kwa miaka kadha sasa, Bwana amenipa neema hii ya kukuhudumia kupitia nguvu katika neno. Nami nalitukuza na kulihimidi jina la Bwana, kwa kuwa kipindi kimekuwa baraka kwa maisha ya wengi ambao hatujawahi kukutana uso kwa uso, na wengi ambao tumekutana uso kwa uso, na wale ambao wamefanya mafungamano vya kudumu, kwamba kule ambako Bwana ananielekeza ndiko hatima yao iliko. Nikiwa katika kumtukuza Mungu kwa hayo yote, wema na fadhili za Mungu vimekuwa katika maisha yetu kwa utele kama familia ya ENCC Tanzania, na kwa upekee wake ENCC Mji wa Bwana. Katika Mji wa Bwana, yale yanayoitwa changamoto za maisha ya wanadamu, Mungu anazipatia majawabu na kuzifanya kwa shuhuda za kuonewa fahari. Si kwa bahati mbaya unatazama nguvu katika neno sahihi. Wewe kama ni mtu unayeyapenda maarifa, unayependa ufahamu, hiki ni kipindi kilicho sahihi kabisa kwako. Wala sineni kama mtu atumiaye maneno ya ushawishi yasiyokuwa na pumzi ya Mungu, bali nanena yale yaliyo mguso wa kweli ambazo mimi mwenyewe nimeziishi, nasi tumeuona wema wake pande zote za maisha yetu. Haitakuwa tofauti kwako wewe, kwa kuwa yeye aliyeniita ni Mungu aliye mwema na mwaminifu. Atakuonyesha uaminifu wake. Tenda vema kwa kuwashirikisha wengine. Wataarifu ya kwamba Bishop Manasseh DM yuko hewani sahihi na nguvu katika neno na Hebron TV. Washirikishe habari ya social media za Hebron Television, na ndivyo fungu lako na baraka yako kamwe havitatereza mikono yako. Mungu mwema na asikie na kukujibu hima sawasawa na jinsi unavyobeba mzigo na kuwabebea wengine yale yaliyowaelemea. Ni kwa majuma kadha sasa tumekuwa na zaidi ya mwezi tukizungumza vipindi kadha wa kadha, na hii ni sehemu ya 6, kipindi cha pili cha kuikabili roho ya mkwamo. Roho ya mkwamo ni roho isiyofaa kabisa katika maisha ya mwanadamu awaye yote. Unakabiliwa na roho ya mkwamo, basi maisha yako hayawezi kutimiza hatima ya chochote Mungu alichokikusudia katika maisha yako. Unakabiliwa na roho ya mkwamo,
huwezi kuwa na furaha ya kweli. Unakabiliwa na roho ya mkwamo, huwezi kuwa na kibali. Unakabiliwa na roho ya mkwamo, ndipo kunapokuja sehemu ya 6 tunapozungumza juu ya the Elimelech spirit, roho ile tunayoita roho ya Elimelech, au the multiple adversities and limitations, the multiple adversities and disasters. Kuna kuwako na majanga ya namna nyingi na mikwamo iliyo ya namna nyingi na majanga yanayoyapiga maisha ya mtu ili asiende mahala. Kitabu cha Ruth sura ile ya 1 mstari wa 1 hadi wa 5 ndiyo msingi wa vipindi hivi 4 vya kuikabili roho ya majanga na mikwamo ya namna nyingi katika maisha ya mtu. Biblia katika kitabu kile cha Mithali sura 22 mstari wa 3, maandiko yanasema, mwenye haki, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Kuna mtu mwenye busara anayaona majanga kwa mbali, naye anayaepuka. Lakini mtu asiyekuwa na ufahamu ndiye mtu mjinga, ambaye anaitwa hapa na maandiko, neno ujinga ni neno ignorance. Ni mtu asiyekuwa na ufahamu, ni mtu ambaye kutokujua kwake ndiyo majanga yanayomkabili. Maandiko yanasema yeye anaendelea mbele tu katika hatari na maangamivu yanampata. Ndivyo tunavyosoma kisa cha Elimelech, Naomi ambaye jina lake linamaanisha kupendeza. Elimelech jina lake likiwa linamaanisha Mungu wangu ni mfalme, Elimelech. Na unapotazama kisa cha watu hawa 4, Mahlon, Kilion, watoto wa Elimelech na Naomi, Elimelech mwenyewe na Naomi wanaondoka kutoka Bethlehem ili waende Moabu. Na safari ya kutoka Bethlehem kwenda Moabu, wanasema wanaenda kutafuta mkate, kwa sababu huku kuna njaa Bethlehem. Na neno Bethlehem lenyewe linamaanisha ni nyumba ya mkate. Kwa hivyo hawa ni watu wanatoka kwenye nyumba ya mkate kwenda kutafuta mkate katika nyumba ya watu waliozuiliwa wasiingie patakatifu pa Mungu. Majanga yakawapiga watu hawa 4, wanaume 3, mwanamke mmoja. Wanaume hawa 2, yani Mahlon na Kilioni, walioa. Na majanga yalipopiga ndani ya mwaka mmoja, wanaume wote 3 walikufa, wakabaki wanawake 3 wakiwa wajane. Hapa ndipo unapokutana na the spirit of multiple disasters, ambayo inachokipiga inakielewa. Maandiko yanatueleza juu ya familia iliyokuwa na watu 3 katika Injili ya Yohana sura ya 11. Maandiko yanaita familia ya Martha na Mariam, wao nao wanatoka katika eneo hilo la umbali wa karibu ya kando ya Bethlehem. Nao wanapokuwa katika kumngojea Bwana, wakiwa wanangojea Yesu akiwa pande za Galilaya,
na wao wako katika kona za karibu na Bethlehem, lakini ni Bethany. Na tazama, wakiwa wanajiliwa na Bwana Yesu ili wapate kufurahi, wakimfanya Yesu kuwa rafiki, na Yesu akawafanya kuwa rafiki. Adui alikuwa amewaua wazazi wa watu hawa watatu, lakini hakuja kuchukua mwanamke mmoja au mwanamke mwingine kama ni Martha au ni Mariamu. Akaja kwa kijana wa kiume ambaye ni Lazaro, akamuua. Na maandiko yanatueleza wazi jinsi ambavyo familia hii walikuwa wana uchungu na hali ya kuchanganyikiwa, kwa sababu Yesu hakuja wakati walipomtarajia. Wakati wowote unapotazama jambo janga lililokupata, unapotafakari ukadhani ya kwamba Mungu naye huweza kuwa na mkwamo. Katika habari ya Yohana sura ya 11, Yesu anapokuja kwa Mariamu na Martha akiwa amechelewa siku 4 baada ya Lazaro kuzikwa, inakwambia nini? Mungu hachelewi. Mungu hawahi. Mungu hawezi kupitwa na wakati, wala Mungu hawezi kujihami kwa majira na nyakati. Yeye akikujilia, jawabu limekufikia. Hajali kama hali yako imeharibika kiasi gani. Martha na Mariamu akamwambia, Bwana amekuwa kaburini siku 4 sasa, ananuka, hakuna haja ya kuliondoa jiwe. Yesu hakusema nimekuja ili nimfufue. Alikuwa anasema mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Wao walichokuwa wanakihitaji ni kuona Lazaro amefufuka. Yesu alikuwa akitazamia utukufu wa Mungu kwa maisha ya watu. Watu wauone utukufu wa Mungu. Muujiza unakusudiwa kukuingiza mahala utakapouona utukufu wa Mungu. Muujiza unakusudiwa kukutambulisha mahala pa Yesu Kristo wa utukufu. Jambo lolote ambalo halikukutanishi wewe na utukufu wa Mungu, bila kujali ya kwamba linatamaniwa kwa kiasi gani na wakaa usoni pa nchi, jambo hilo halikufai. Jambo lolote linalokutenga na utukufu wa Mungu, bila kujali ya kwamba watu ni kwa kiwango gani wanatamani kulifia ili walipate, jambo hilo hulihitaji. Tunanena kuikabili roho ya mkwamo katika kipengele ambacho tunasema kuikabili roho ya majanga na upinzani wa namna nyingi, nayo inadhihirika katika roho ya Elimelech. Mambo 7 utakayoyaona wazi katika maisha ya Elimelech na roho ya mkwamo wa namna nyingi. Ni mambo gani haya? Jambo la kwanza, tukio la kwanza linatokea ambalo ni tatizo moja la kwanza, na linamfanya mtu kufanya maamuzi ya kumuingiza katika majanga ya namna nyingi. Ni jambo moja lilo tatizo linalompata mtu, na tatizo hilo linageuka lango la kumuingiza mtu huyu au kuingiza nyakati za maisha ya mtu huyu katika majanga yasiyokoma ya namna nyingi. Kwa Elimelech, kwake yeye ilikuwa ni njaa Bethlehem. Kama Bethlehem kusingekuwa na njaa, Elimelech asingeenda Moabu, na kama Elimelech na familia yake wasingeenda Moabu, Elimelech asingekufa, Mahloni asingekufa, Kilioni asingekufa, na pengine hatima ya yale yote ambayo tunaona kitabu cha Ruth kiko kwenye maandiko kisingewahi kuwako kabisa. Jambo moja limetokea, lika unroll
mtiririko wa majanga yanayoipiga familia tena na tena. Nimeona mara kadha wa kadha maisha ya watu ambao maisha yao yamezongwa na mengi. Moja ya nyakati nilikuwa na binti ambaye saa hii amehama Dar es Salaam, anaishi kwao vijijini. Moja siku alifanya uamuzi wa kuondoa uhai wake, kunywa sumu ili afe. Na usiku ule ni dada yake aliyenitafuta. Akasema tunamtafuta sana. Huyu alikuwa ni Beatrice jina lake, lakini hatumpati na simu zake zote zimefungwa. Lakini ana mtoto mmoja, ni binti, amempa maelezo kwamba ukirudi shule nenda kwa mama yako mkubwa. Na usiku ule tulikuwa tuko kwenye maombi ya mfungo. Halikuwa jambo lilonipa utulivu. Masaa yale ya usiku kucha libaki nikiwa na ombi moja tu kwa mzigo moyoni mwangu, nikisema Beatrice usife, Beatrice usife, Beatrice usife. Halikuwa jambo nililo na habari nalo kwamba kuna kitu gani kinaendelea, lakini ndani yangu kila kitu kilikuwa kinasema Beatrice, kuna jambo linaloyameza maisha yako. Roho wa Mungu wa milele akuzingire kwa salama. Na mwisho wa siku, usiku wa manane, karibu saa 8:30 9, na ujumbe wa simu ukaingia kwenye simu yangu. Unataja jina la hoteli na unataja chumba namba na unataja jina la Beatrice. Saa hiyo nikawapigia watu wanaoweza kwenda kufuatilia kuona nini kinatokea. Na mtu huyu mhudumu wa hoteli akasema huyu mtu alikuja hapa, akauliza chumba, amepewa chumba, naye anajieleza ya kwamba tulimpa chumba, amelala na tuelewi nini kimetokea huko ndani. Wanaenda wanamkuta mtu akiwa hajitambui. Harakati za kumpeleka hospitali zilifanyika, na mara anapokuwa ametibiwa anajieleza jinsi ambavyo siku hiyo kuanzia asubuhi hakula kitu chochote. Alizunguka mji wa Dar es Salaam kwenda maeneo ya mbali, kutoka Mbezi mpaka Kawe, kutoka Kawe kurudi Ubungo kwenda Manzese kwa miguu, ili achoke vya kutosha, na hajala kitu, ili akiisha kuinywa sumu saa kifo kitakuwa kimembeba awe wala hatambui maumivu yoyote. Lakini Mungu atukuzwe ya kwamba mauti ilimkataa Beatrice. Naye alipopona siku 2-3 baadaye anakaa mbele yangu, namuuliza Beatrice, nini kinakutabisha? Naye anasema nina madeni mengi yananifedhehesha. Madeni ni kiasi gani? Anasema ni 3,000,000. Nami nikamwambia hapa tuna mtu ambaye ana madeni zaidi ya 200,000 pengine, na wamempeleka na mahakamani, na mwisho wa siku alikuja kutaka kuuza na nyumba yake, mnada haukufanikiwa. Yuko na amani yake na madeni anayo. Ya kwako wewe ni 3,000,000, nataka kuondoa uhai. Una nini hasa? Kwa hivyo niambie sasa, uko mbele yangu, unataka nini? Unataka kufa au unataka kuishi? Na akanambia kwa kweli mimi sijui chochote kama ninataka nini. Jambo gani linakuambia maisha ya mtu aliyetatanika yuko njia panda kiasi hiki, kwa kiwango ambacho sasa haelewi kama aishi au asiishi, hata kama mauti imekataa kummeza?
Ni kwa sababu kuna siku alifanya maamuzi, na maamuzi ya jambo moja yakapelekea jambo jingine na jambo jingine na jambo jingine. Na nena tena, nimeona, nimegusa, nimesikia tena na tena watu ambao kama si mkono wa Mungu kuwatetea, kama si mkono wa Mungu kuwainua, kama si mkono wa Mungu kuwashikilia vema, adui angalia meza maisha yao bado wakali hai. Mungu huyu anayekukutanisha na nguvu katika neno kwa sura hii, anao ufunguo wa Daudi, yuko mahala pa kiti chake cha enzi, anayo majawabu zaidi ya 1000 kwa kila tatizo moja ulilonalo. Una haja ya kuondoa uhai wako, una haja ya kukata tamaa. Acha aongoze hatua za miguu yako, ili maamuzi unayoyachukua sasa yasipelekee maisha yako kujikuta kwamba unazingirwa na the multiple disasters ambazo huelewi njia gani ya kutokea tena. Jambo la pili utakaloliona katika maisha ya Elimelech ni kile ambacho wasomi wa maandiko tunakiita the quick succession of disasters. Hii ikiwa ina maana majanga yamempiga kwa haraka sana. Wewe unawaza nini wakati ambapo mama huyu mmoja ndani ya mwaka huo mmoja anazika mume, anazika mtoto wa kwanza, anazika mtoto wa pili, na anabaki akiwa na wakwe watupu ambao hawana waume ambao ni watoto wake? Pengine ingeweza kuwa ni ya intervals za kipindi kirefu, kwamba mara baada ya baba kutwaliwa wakakaa miaka 15, 25, watoto wakawa na watoto, kukawako na wajukuu kadha wa kadha, na mtoto mmoja akatwaliwa, watu wakakaa tena labda miaka 10, 15, 20, na pengine mama akatangulia au mtoto akaenda. Lakini moja ya mambo ambayo siku zote huwa tunayanena kwa uzito wote ni kanuni ile iliyo ya baraka ya kimaandiko. Kwa wenye hekima tunaiita ni mikono ambayo siku zote huwa inanawisha miguu. Kamwe miguu haiwezi kunawisha mikono. Tunamaanisha nini kwa kunena hivi? Yapasa watoto kuwazika wazazi wao, na haipasi wazazi kuishi wakizika watoto wao. Mama huyu Naomi alikutana na majanga. Familia yake ndani ya mwaka mmoja, majanga yamepiga kwa haraka. Kabla hujawaza nini kinatokea, mambo yametokea. Kabla hujapata ufahamu wa faraja ya kutulia, janga jingine limetokea. Hivi ndivyo Bwana na awe nguvu za nguvu zako, awe msaada wako na mwinua wa kichwa chako, awe faraja yako ya kweli, akuonyeshe njia ya kutokea, akupandishe katika mlima usioweza kuupanda wewe, akuweke juu ya mwamba uliokimbilio lililo imara, ayazingire maisha yako na hali ya shalom, ambayo kwa hiyo ukatengwe mbali na majanga ya namna nyingi. Maisha yako yapewe kuendelea mbele kutoka utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu ni nini kinachomtokea Elimelech kama ishara ya roho ya majanga ya namna nyingi?
ni kwamba wanaume hawa wote watatu walienda katika njia ya watu wote, yaani kifo, wakiwa hawajaacha uzao nyuma yao. Hata Ruth ambaye maandiko yanasema alikuwa amekaa na mume wake miaka 10 hakuwa amepata mtoto, lakini Ruth mwenyewe aliondoka Moabu akaenda Bethlehemu, akaolewa na Boaz, akamzaa Obed, Obed akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Kwa hivyo tumbo la Ruth lilikuwa lina uzao, lakini nyumba ya Elimelech wameishi na wanawake hawa hawakuwa na uzao wowote. Hii inamaanisha nini? Ni majanga yanayompiga mtu na kuyaacha maisha yako kuwa maisha yasiyo na ushuhuda wowote, kwa kiwango ambacho unapotoweka ukafutika, hakuna kumbukumbu yoyote itakayobaki ya kwamba hapa kuliwahi kuishi mwanadamu. Hayo ni majanga ya namna nyingi. Ni majanga yanayokusudia kukufuta usoni pa nchi na usiwe na kumbukumbu yoyote kwa kizazi chochote. Bwana akupe uzao. Bwana akupe thamani za mambo ya kutamaniwa mikononi mwako. Bwana akupe kuinua miradi itakayogusa maisha ya vizazi vingi. Bwana na akupe sauti ya hekima itakayoyaponya na kuyakomboa maisha ya walio wengi. 4, ni pale ambapo Bethlehemu walikotoka hakukuwa na njaa tena, lakini Moabu walikoenda ndiko majanga yalikowakuta. Unajuaje ya kwamba Bethlehemu hakukuwa na njaa? Ni pale ambapo Naomi na Ruth wanatoka Moabu wanaenda Bethlehemu, wanakuta Boaz, maandiko yanamuita ni mtu wa jamaa ya karibu ya Elimelech. Kwa lugha nyingine, they were brothers. Kama ndugu yako ni tajiri wa ngano, hata kama hakupi ngano ya bure, basi mwisho yote angeweza kukuajiri ufanye kazi kwenye mashamba yake na akulipe ngano uwe hauna njaa. Jambo linalotokea hapa, Ruth anaenda kuokota masazo kwenye shamba la Boaz kuliko kuwa na watumwa wafanyakazi tele. Mtu huyu ni mtu mkubwa na ni mtu aliye tajiri na ni mtu mwenye mashamba yaliyo na divai na vyombo vya kunywea divai, akiwa na wavunaji na wakata manyoya wa kondoo wake. Hii inamaanisha nini? Ni pale ambapo unaiachilia fursa ya mema ambayo Mungu anakupatia ili uende mahala pa mahangaiko yatakayoyameza maisha yako. Nimenena katika kipindi kilichopita maisha ya mama aliyeondoka kwenye ndoa yake mwenyewe na hajawahi kuwa na pumziko nyakati zozote kwa hangaiko aliloliishi. Ndivyo nilivyoona watu ambao wanapuuza. Mara nyingine ni wazazi wanaopuuzwa, mara nyingine ni watumishi wa Mungu wanaopuuzwa, na wale wanaodhani kwamba maamuzi yao ni yao wenyewe na kwamba wanaweza kuamua yale wanayoiamua na kwenda kwenye mtiririko wa yale wanayodhani yanawasaidia, na kesho wakajikuta wakiwa kwenye hali ya vilio na machungu yasiyokoma. Hivi karibuni nimekaa mbele ya meza ya ushauri na binti huyu, akiwa ana mengi yenye uchungu na machozi katika maisha yake. Na maisha yake ana machozi ya namna gani? Vyote alivyoona kuwa ni vya fahari vimepukutika, na maisha yake yamekuwa kwenye mkwamo mkubwa. Ndoa yao haipo tena, nami nilijua makosa walioyafanya,
nilinyamaza kimya kwa sababu nilitumia muda mwingi kumpa ushauri na kumwelekeza binti huyu juu ya njia za Mungu, naye akapretend kama mtu anayezifuata, kumbe alikuwa na njia zake nyingine za kando. Na mwisho wa yote, yale aliyokuwa akienda nayo kando, maandiko yanasema ukitubu dhambi zako utapata rehema, nawe ukizificha utaangamia, kwa kuwa dhambi zako zitakupata. Yani, your sin will find you out. Dhambi huwa inamtafuta mtu, nayo ikikupata inakulipa mshahara wa yale uliyodhani yamefichwa sirini. Mwisho wa yote, hawana pa kutokea. Dhambi yake imempata, imemgharimu karibu mwaka mzima, akijaribu kusihi apate fursa ya kuja kuniona. Naye alipokuja mbele ya meza yangu, nikamwambia, ubaya na hatari tunayoikabili watumishi wa Mungu ni pale ambapo tunakueleza mambo kwa faida yako wewe, na sijui shetani huwa anaweka nini kwenye vichwa vya watu, kudhani ya kwamba yale yote tunayowaeleza ni kwa ajili ya faida yetu, sijui kivipi. Lakini sasa unaweza kuona ya kwamba nikikueleza ufuate kanuni za Mungu ili uwe na ndoa iliyo bora, anaenda kupata faida ni nani? Ni wewe. Utapata faida ya kwanza. Mimi nitapata faida kwa sababu nitakuwa nimepunguziwa kesi mezani pangu za watu wanaogombana. Mkiishi vema, mimi nitakuwa na amani, nitakuwa nafanya huduma nyingine kwa wepesi. Mimi nitapunguziwa mzigo kwa sababu mkiwa mna mafanikio, mtakuwa msaada kwa wengine, mtabeba mzigo wa kuwasaidia wengine pamoja nami. Lakini mara kukiwa ndoa hii tumeifungisha na tatizo, ndoa ile tumefungisha na tatizo, watoto hao wamezaliwa wana tatizo, watoto wale wamezaliwa wana tatizo, au wamezaliwa kwenye ndoa yenye matatizo, then nakuwa na jamii ya watu kwa mtandao wake na mapana yake yenyewe imekwama tayari. Na kwa sura hiyo tunachokinena hapa ni nini? Ni yale mambo tunayoyaita ni makosa unaoyatenda. Shetani anaenda kusukuma kufanya makosa yatakayokuwa ya gharama kubwa katika maisha yako. Hii ni prayer point ambayo nimekuwa nikiwaongoza watu. Bwana, ongoza mikono yangu, nisitoe nguvu za mikono yangu mwenyewe kuwasaidia adui kunitenda madhara. Nisitoe nguvu za mikono yangu mwenyewe kuwasaidia hao waniwindao kunitenda madhara. Waelewa watu wanaoweka mtego, ikiwa ni mtego wa ndege au hata kama ni mtego wa simba, mtego wowote huwa haunasi kitu kilichowekwa, kinachowindwa, mpaka kitu chenyewe kinachowinda kiweze kutrigger huo mtego kunasa. Kuna mahala ambapo huyu kiumbe ataweka mdomo wake kula chakula fulani, mtego unase shingo yake. Au huyu kiumbe atakuwa anapita, atakanyaga kitu, na mtego utakuwa triggered na utakamata miguu ya huyo kiumbe. Au kama ni mishale ambao ni mitego, itafyatuka kutoka kona fulani kwa sababu huyu kiumbe amepita kagusa kamba au kijiti au kawaya kana kuachilia huo mtego. Hivi ndivyo maisha ya wengi yanakabiliwa na majanga yaliyo mengi, kwa sababu adui amekuwekea mtego wa kuhimiza maisha yako kuingia katika majanga, kwa sababu mikono yako yenyewe ndiyo inayosaidia kuingizwa katika majanga. Mungu wangu na akutenge na kila namna ya mtego, akutenge na kila namna ya hatia, na akutenge na maamuzi yoyote yanayokusudia kuleta madhara na majanga katika maisha yako. 5,
Majanga ya Elimelek yalijengwa katika msingi wa kile ambacho maandiko yananena mji wa Bethlehem Efrata. Efrata ndiyo mahala ambako maandiko yanatueleza kuna kaburi la Raheli. Katika njia, kando ya njia ya Efrata, wale tunaosoma maandiko tunaelewa jinsi ambavyo Raheli kifo chake kinawekewa alama kuwa ni kifo cha mtu aliyekufa, katika dalili za watu wenye kubeba ishara ya kifo cha mtu anayebeba laana. Yaani, katika siku za maandiko, mtu akifariki akiwa mjamzito au akifariki wakati akijifungua, hiyo ni ishara ya kwamba mtu huyu ameachwa na Mungu. Naye ilikuwa ni jambo gani hasa? Ni kwa sababu Raheli aliiba sanamu mungu wa Laban baba yake, ambaye ni mjomba wake Yakobo, naye akamkalia huyo sanamu, na Yakobo akanena kwa Laban, aliyechukua sanamu yako, aliyechukua mungu wako, huyo kuishi na asiishi, kufa na afe. Kwa tukio lile, Yakobo bila ya kujua alikuwa akimlaani mke aliyempenda sana, na alikuwa mjamzito, akajifungua mtoto aliyemuita Benoni, yani niliyemzaa kwa uchungu wenye kuleta mauti. Yakobo akakataa kumuita mtoto Benoni, akamuita Benjamini, yani mwana wa nguvu za mkono wangu wa kuume. Raheli akafa, akazikwa hapo. Nawe unatambua ya kwamba Ibrahim babu yao alikuwa na pango la makaburi katika eneo la Gerar, katika eneo la mapango ya Makpera, mahala ambapo alimzika Sara, na yeye akazikwa hapo. Isaka na Rebeka wakazikwa hapo, na Yakobo akaagiza, hata ingawa amefia mbali Misri, asafirishwe akazikwe pale. Lea akazikwa pale, na Yusufu naye akaagiza kwamba nitakapokufa mimi msinipeleke nikiwa maiti, ila miaka 400 ijayo Mungu atawatokea bebeni na mifupa ya mabaki yangu, mkanizike pale. Lakini Raheli aliyekuwa kando ya njia ya Efrata, mabaki yake hayakuchukuliwa, mabaki yake hayakufukuliwa, alikuwa pale. Ni ishara ya mtu aliyeanza safari lakini hakufika safari hiyo. Ni ishara ya mtu ambaye safari anayoiendea haitafika mwisho. Ni ishara ya mtu ambaye anapiga mbio lakini kwa hakika hana hakika ya yale anayoyapigia mbio kama atafika na kumaliza safari. Hii ndiyo iliyomkabili Elimelek, Mahlon na Kilion. Wametoka Bethlehem kwenda Moab, na the foundation of their birthplace, mahala pale wanapozaliwa, kuna misingi yake inasema hakuna anayetoka mahali hapa atakayefanikiwa kona yoyote ya taifa, kona yoyote ya mataifa. Kama wanavyoenda, tutawaandama huko, tutawaua huko, watarudi wakiwa miili, watarudi wakiwa hawana kitu. Mungu huyu na aunyooshe mkono wake wa milele kwa ajili ya maisha yako. Aiguse misingi ile inayojionea fahari kuleta majanga na madhara kwa watu wa nyumba ya baba yako, kwa watu wa mji wako, kwa watu wa kijiji chako, kwa watu wa taifa lako, hata ikawa ya kwamba hawawezi kuvuka mipaka, hawawezi kutoka wakarudi na shuhuda, maana wanatoka, wanauawa, wanabeba magonjwa, wanabeba majanga na hawana ushuhuda. Jambo lile la 6, ni nini kilimkabili Elimelek na watoto wake?
Majanga ambayo tunaita ni ya uadui unaopambana na utimilifu wa sauti ya unabii inayonena mema katika hatima ya maisha yako. Ukitazama Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 6, maandiko yanatupa utimilifu wa andiko lililoandikwa miaka mingi, karne nyingi huko nyuma na nabii mdogo anaitwa Mika katika sura yake ya 5 mstari wa 2. Mamajusi wanapofika kwa Herode, wanauliza yuko wapi mfalme aliyezaliwa mahali hapa, maana tumeiona nyota yake kutokea mbali. Herode akaita waandishi na makuhani, watunzaji wa vitabu vya kumbukumbu, nao wakasema, tuko Bethlehem, mna unabii wowote unaojulikana kwamba kuna mfalme atazaliwa huko? Nao wakasoma gombo la chuo cha nabii Mika sura ya 5 mstari wa 2, wakasema, Bethlehem, wewe hu mdogo kati ya majumbe wa Yuda, maana kutoka kwako atatoka mkombozi. Kwa nini Bethlehem inapigwa na majanga? Kwa nini Yese wa Bethlehem na Daudi ambaye alipasa awe mfalme, maisha yao hayajawahi kuwa na utulivu? Kwa sababu Bethlehem amekusudiwa kutoka mkombozi. Bethlehem kumekusudiwa kuzaliwa watu mashujaa. Bethlehem kumekusudiwa kutoka watu watakaokaa mahala pa viti vya enzi. Bethlehem kuna unabii wa mema ulioachiliwa juu yako, na adui anachokifanya ni kukabili utimilifu wa unabii wa yaliyo mema, hata ifike mahala ambapo yale aliyoyasema Mungu yasitimizwe juu yako. Lakini ni nani huyu aseme neno nalo likatendeka kama Mungu hakuliagiza? Yale aliyoyasema yatatendeka hakika. Alisema huyu atakuwa na ndoa, atakuwa na ndoa, mwaka huu itimizwe. Alisema huyu atakuwa na uzao, na awe na uzao majira kama haya, mwaka ujao awe na ushuhuda wake. Alisema huyu hatakwama katika ajira, kazi ile na iwe yake. Alisema huyu atastawi toka utukufu hadi utukufu, katika kazi, katika huduma, katika biashara. Malango ya yaliyo mema na hazina za sirini zifunguliwe kwa ajili yake. Alisema hatakwama kwa magonjwa na maradhi, nguvu na afya njema na viwe juu yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la mwisho ni nini kinamtokea Elimelech na nyumba yake, na kile utakachokisoma katika sura ya 1 mstari wa 21. Ushuhuda wa Naomi. Anasema, msiniite tena Naomi, jina langu mimi na niwe Mara kuanzia siku hii ya leo. Naomi inamaanisha kupendeza, na Mara inamaanisha uchungu. Naomi alikuwa akimaanisha kwamba Bwana amenitenda mambo machungu, wala hasemi shetani. Anasema Bwana amenitenda mambo machungu. Anasema nilitoka nikiwa nimejaa, narudi nikiwa mtupu. Kwa lugha nyingine, ni roho inayoyafanya maisha ya mtu yaishie kuwa maisha yaliyo matupu, yasiyokuwa na chochote. Umeendelea kuzeeka, lakini hauna ushuhuda wowote. Unaendelea kuongeza miaka, lakini hujaongeza thamani yoyote. Umeendelea kupiga mbio huku na kule, lakini hujaenda popote. Hili lisiwe fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hiki sasa? Practical manifestations of the spirit of Elimelech. Kuna namna ipi ambayo kwa uhalisia wa maisha ya siku kwa siku
roho ya Elimeleki inadhihirika. Jambo la kwanza, roho hii huwa inayashambulia maisha ya mtu kwa ghafla na kwa haraka. Yaani ndani ya mwaka mmoja historia ya mtu yote imebadilika kabisa. Anaanza kuitwa, alikuwa na ndoa zamani, alikuwa na watoto zamani, alikuwa na nyumba zamani, alikuwa na magari zamani, alikuwa na kampuni zamani, alikuwa na cheo, alikuwa mtu mkubwa zamani, alikuwa na pesa zamani. Within a year kila kitu cha historia kimebadilika. Ni shambulio la ghafla na la haraka linalobadilisha historia ya mtu kwenda katika ubaya. Bwana aliyeweka agano na nchi kwa ishara ya upinde wa mvua akasema, mabaya hayataipiga nchi kwa namna ile tena ya gharika ya Nuhu, na aweke ishara ya damu ya mwana kondoo juu ya maisha yako pande zote, hata ikawe ya kwamba yoyote yanayopangiliwa toka kuzimu yanapangiliwa na Balaamu kwa namna ya madhabahu ya kichawi, yanapangiliwa na Hamani kwa maana ya upanga, risasi na mishale ya mabaya katika damu na nyama, yanapangiliwa na Farao kukuzuilia hata usiende popote. Bwana na awe mtetezi wako, ageuzae umateka wa mateka kama alivyogeuza umateka wa Sayuni, na ageuze umateka wako leo hii katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ni aina ya matukio yanayomtokea mtu kwa namna ambayo, kwa namna ile ya kibinadamu na kwa namna ya wanadamu kupata maana, yaani ile namna ya mwanadamu kuelezea na jambo liweze kuleta logic, liwe na mantiki, ni jambo lisilowezekana kuelezea kwamba haya yametokea tokeaje. Watu walipomtazama Naomi wakasema, je, huyu siye Naomi? Akasema, hapana, msiniite Naomi, niiteni Mara. Na ili aelezee historia yote aliyotokea, anasema, nilitoka nikiwa nimejaa na sasa ninarudi mtupu. Can you explain, Naomi, unamaanisha nini juu ya haya yote? Naomi hawezi kuelezea. Nitoka na mume na watoto wawili hapa, lakini sasa sina awayo yote kati yao. Naomi, unaweza kufafanua kwamba nini kilitokea? Ilikuwa ni ajali? Hapana. Waliugua ugonjwa mmoja? Hapana. Kuna hali ya hewa mbaya huko? Hapana. Nini kimetokea? Na mimi sijui. Naomi, hii ni kazi ya kichawi, ni kazi ya Mungu, ni mashetani kutoka kuzimu, na mimi sijui. Ni mambo yanayomkabili mtu wakati yanapotokea. Mtu huyu hana namna ya kuelezea nini kilitokea, akajikuta ana hali aliyonayo saa hiyo. Je, waweza kutambua? Ndivyo kulivyo na watu ambao wameingia katika makosa ya maisha yao, ambayo hawajui nini kiliwapelekea wajikute kwenye makosa ya namna hiyo. Watu wengi wanaofikia mahala pa kufanya maamuzi ya kuondoa uhai wao kama Yuda Iskariote, jambo nalolitambua la kwanza kwa watu hao, ndani yao kuna uzuri wa mawazo yaliyo mazuri ndani yao. Ni mazuri kiasi gani? Ni mazuri kwa kule kusema kwamba kuna mambo nimejihusisha nayo
ambayo haikunipasa kujihusisha nayo kabisa. Wanajisikia kufedheheka, wanajisikia kukwama, wanajisikia kuharibikiwa. Tazama, kama familia nzima, watu hawa ni watu wa jamii ya watu wanaodhaniwa kuwa ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu wenye vyeo kama askofu, na halafu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hawa ni watu wazima na ni watu walio na familia zao. Na wa kwanza na wa pili na wa tatu wote wanajikuta wamezaa watoto na dada zao. Yaani wanajenga mahusiano yasiyokuwa sawasawa na dada zao, na mpaka wanazaa watoto. Na nini kinafuata? Kama ningekuwa naambiwa kisa cha namna hii na mtu ambaye ni wa mbali, ningetamani kusema achilia mbali upuzi huo, ondokana na maneno yasiyokuwa na maana. Lakini huyu anayenena, ye mwenyewe ni muhanga kati ya hawa wanawake ambao wamekuwa wahanga wa wake za hawa watu, na amebaki hapa nchini kwa sababu watu hawa wote watatu imelazimu waondoke nchini, wakaweke makazi nje ya nchi, mbali na mahala walipo. Hiyo ni kama nusu ya kujinyonga. Nini kinatokea ndani yao? Watu hawa wanawaza, how did we even arrive at this point? Ni nini kilichotupelekea kutokea kwenye haya? Ndiyo, kwenye ulimwengu wa mapambano na makabiliano ya kiroho kuna sababu nyingine zinazowachochea watu kwenda katika ulimwengu wa umbali ule wa kujihusisha na mambo yatakayo kuingiza gerezani na uishi kama mtu ambaye umekufa ukiwa duniani. Wote wanapohama nchi ni ili kusudi isinenwe kwamba unamuona yule, na unamuona mtoto yule, baba yake ni yule, na mama yake ni yule, na tazama hawa watu, sasa wako pale, wanasema wao ni wahubiri. Haya yote yanapotokea katika mazingira yale, ndani ya huyu mtu kuna kitu kinalia, kinasema, nawezaje kueleza? Nimweleze nani? Nini kimetokea mpaka nimefikia hapa? You cannot explain. Wakati kunapotokea hali ya namna hii, ni pigo la majanga ya namna nyingi linalokukabili. Na saa ile anayeathirika sio yule tu anayetoroka kwenda nje ya nchi. Ameacha mke, ameacha watoto, na kuna mtoto mwingine ambaye saa hii akiwa amezaliwa akiwa mdogo, haieleweki hatima yake na kesho yake ni kesho namna gani. Na kwa hakika anaweza kuwa anakabiliwa na maadui wengi wanaotamani asiishi, kwa sababu anavyoendelea kuishi ndivyo ambavyo kisa chake kitanenwa, na habari ya fedheha ya wengine itakuwa inakuwa exposed. Bwana wa rehema yote, ambaye ndani ya machungu ya Naomi alimleta Ruth, akukumbuke na wewe na kukukomboa na wewe. Suluhisho kwa haraka ni mambo manne. La kwanza, bila kujali ya kwamba mambo ni magumu kiasi gani, weka tumaini lako katika Mungu. Muamini yeye, mtumaini yeye. Yeye anauita mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwako. Naomi aliporudi Bethlehem, wanawake walimzunguka wakimpa jina Boaz, mtoto aliyezaliwa na Ruthi. Wakamwambia Naomi, binti huyu mmoja uliye naye ni bora kuliko watoto wa kiume 7 alionao mtu. Mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwako. Jambo la pili, usikate tamaa kwa gharama yoyote. Wewe sio Mara, wewe ni Naomi. Wewe sio uchungu, bado wewe ni kupendeza. Machungu yanaweza kuwa yamekupata, lakini machungu sio hatima yako na sio mwisho wako. Jambo la tatu, hakikisha kwamba unafungamana na familia ya kimaagano. Namaanisha nini familia ya kimaagano? Ruth ni Moabu,
Naomi ni Mbethlehemu. Ruth akasema, watu wako watakuwa watu wangu, utakapoishi nitaishi, utakapokufa nitakufa, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hiyo ilitosha kuleta tofauti. Ndio maana ENCC tunasema we are the new covenant family. Ni familia ya agano jipya. Ungana na watu wa agano, hasa ambao agano lao ni agano la Mungu. Ingia katika agano la Mungu pamoja nao, hatima yao ikawe ni hatima yako, nawe ukauone wema wa Mungu. Na jambo la mwisho, chagua kujidhabihu. Chagua kuishi maisha ya kujidhabihu kwa ajili ya mema ya wengine. Tazama Ruth alivyojitoa kwa Naomi. Naomi alimwambia, sina cha kukupatia tena. Hata leo ningepata mume, nikazaa mtoto leo, bado kuna gap ya kwamba huwezi kumgoja huyo mtoto mpaka aje awe mtu mzima wa umri wa kuoa ili awe mume wako. Na Ruth akasema, siendi na wewe safari ninayoenda kwa sababu ya faida nitakazozipata kwako, lakini nataka kuwa baraka kwako. Ninaenda kule unakoenda. Ni maisha ya mtu anayejidhabihu ili mema yapitie mikononi mwake, yeye aguse maisha ya wengine. Mahala sahihi pa kuanzia ni wewe kumpa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele, kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nimechagua wokovu leo na kuendelea mbele daima, kamwe sitorudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakutukuza mno kwa kuwa mkono wako wa milele si mfupi hata usiweze kuokoa. Wako wanaolia, wako waliofanya makosa, uwarehemu, wagange, waponye, warejeshe, yajenge maisha yao tena, watenge na majanga ya Elimelek, wainue kwa mkono wako wa milele. Wamekata tamaa, wape kushindiwa kwa kutiwa moyo. Wametwezwa na kushushwa moyo, kwa mkono wako wa milele wainue, wainue, wainue. Wamepigwa na magonjwa ya mauti, mauti na ikose nguvu juu yao. Maisha yao yafunguliwe, maisha yao yafunguliwe. Hata ikawe ya kwamba palipo na chuki na uchungu, weka rehema, neema na furaha na shangwe vianze. Palipo na hasara na machozi, acha shuhuda za utukufu wako ziwe juu yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Na litukuzwe na kuhimidiwa jina la Bwana. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Tanzania, na kwa upekee wake ENCC Mji wa Bwana. Namba zinazopita kwenye screen yako zitumie kuwasiliana nasi kwa ujumbe, kwa kutupigia, nasi tutakuhudumia kwa ushauri, kwa maombezi, kwa maelekezo zaidi. Fanya maazimio ya kimakusudi, tukutane moja kwa moja katika ibada katika Mji wa Bwana. Uwepo wa Mungu, kicho cha kweli katika roho na kweli, tunapomwabudu Mungu na mawimbi ya uwepo wake katikati yetu, kwa hakika hayata kuacha wewe bila ya ushuhuda wako. Wakati unapopiga mbio, tukutane uso kwa uso Mji wa Bwana. Tukutane tena katika kipindi kijacho cha nguvu katika neno. Hadi wakati huo, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.